Welcome, ladies and gentlemen. William Ruto ameona wa Kenya ni wajinga sana. And it is easy to fool Kenyans, then hawatagundua kwamba something that he was telling them was not true. Do you remember yesterday? William Ruto amesimama kwa mazishi ya the late CDF General Ogola. Akitudanganya tu kama wajinga. Akitry to give us story that his daughter, CHARLEN Ruto, alimpigia simu. After kumpigia simu, hiyo ni before mazishi ya jana. Na CHARLEN Ruto akamwambia, "Dad, I want to attend the burial of General Ogola." William Ruto told CHARLEN Ruto that mbona aende na angepata hata nafasi ya kuongea. So William Ruto is telling us that hata vile CHARLEN Ruto, vile hata CHARLEN Ruto alifika pale Siaya, ajui. Nataka mwatch video ya William Ruto kwanza. Then after kuwatch video ya Ruto, I want to link the photo here. Watch William Ruto telling us lies. So after kukuja kutuambia hivo, wa Kenya, na photo baadaye inatoka. Na photo ile inatoka, inatuonyesha kwamba William Ruto alipanda, ile Air Force yenye William Ruto alipanda, ndio CHARLEN Ruto alipanda. Na CHARLEN Ruto anaonekana nyuma ya William Ruto. Wameshuka kwa hiyo Air Force ya president. Then huyu mwanaume anasimama mbele ya the monarchs na kutuambia ati ajui hata vile CHARLEN Ruto alifika. Wewe, why are you lying to Kenyans? Why are you lying to Kenyans? Yani William Ruto ameona sisi ni wajinga sana. And that is why he is manipulating our minds left, right, center. And because kuna Wakenya tukiwaambia ukweli, wanaanza kusema, "Oh, muko na wivu. Mimi niko na wivu. Ruto ako na pesa kuniliko. Mimi niko na wivu ya Ruto nini? Ruto ako na pesa kuniliko. Ruto is the president." Now, vile alichaguliwa mimi sijui, hata siwezi elezea vile William Ruto was elected. Then you are telling me tukiwaambia ukweli, mnadhani tunawadanganya. Now, photos yenye umeocha hapo na ile video yenye William Ruto amesema, kuna kitu inaandamana? No. Is not following each other. No. William Ruto knew how CHARLEN Ruto managed to access Siaya at the burial of the late CDF, General Ogola. So coming out to fool Kenyans, ati yeye hata kujua vile CHARLEN Ruto. Yani, hii CHARLEN Ruto alikuwa hewa kwa hiyo Air Force, yenye walipanda pamoja. I think sometimes, we must reason out. I know some people say, apana, ati Ruto alienda kureceive. No. CHARLEN Ruto na receive president. At which kind of protocol that William Ruto is receiving president, akiingia Siaya. Mimi mwenye niliona akireceive William Ruto akiingia, deputy president. Then at the same time, that person who was the first to receive William Ruto was the governor of Siaya, James Orengo. Na hata unezaona photos inaonyesha Orengo akisalimia William Ruto akitoka kwa hiyo Air Force. Na akitoka kwa hiyo Air Force, CHARLEN Ruto pia anatoka kwa hiyo Air Force. Why are you fooling Kenyans? As if we don't know anything. Why are you making us like people who never went to school? Why are you making us to be like stupid people? Ati sasa yonekane kwamba, these people, they are so intelligent. Na ile mapenzi, urafiki ilikuwa kati ya CHARLEN Ruto na General Ogola, yonekane is more than even other Kenyans. Stop fooling Kenyans. It is time lazima tuambie ukweli. Let us call a spade, not a big spoon. If you feel like what we are telling you is not literally what you are expecting, then we are sorry for you. So William Ruto is a man that is trying to manipulate our minds.
And we are no longer going to stay and relax and keep quiet. Because eventually, we have realized that William Ruto's mentality is that we are fools. Sisi ni wajinga. Na kutubeba kama karatasi. Then at the end of the day, he will say that we are doing this, tumepanga hii, tumeweka hii. And because Kenya is rahisi kudanganya, I'm telling you. Wa Kenya watadanganya na wapige makofi. That is who. Hiyo ndio sisi tuko. Tutaambiwa uongo na tupige makofi hapo na tuseme oh congratulations. Oh asante unatuambia ukweli. Tutaambiana ukweli mpaka mupende musipende. William Ruto lied to Kenyans yesterday. By see atiajua hata vile CHARLEN Ruto aliingia siaya. Na photo inaonye. In fact you are being told hii photo imekuwa deleted. Imekuwa deleted. Ima blogger ya status hata waili. Suwa post kitu inalingana na kinye William Ruto alisema huko. Kwa na muna dhani, sisi ya tuoni. Tunaziona. We are critically seeing them. Na tunaoji, na tunaangalia. Na masaa ya uongo karibu itaisha. Na sijui watajificha wapi. I'm telling you, sijui penye watajificha. So wa Kenya, let us not call a spade to be like a big spoon. Mm-mm. Spade ni spade tu. Kijiko ni kijiko. That is it. Na wale wanadhani tunataka kuwafurahisha kuambia oh vitu ya uongo huko. Kuna UDA blog, kuna UDA supporters or let me say supporters who will not say the truth. They will not come out and tell you that in fact I saw someone coming out. Someone, sitaki kutaja jina yake. Akasema oh ati unaona hata CHARLEN Ruto ako na uwezo ya kutravel peke yake na ndege. Who? Na alipanda ndege ya president wakienda huko. Then William Ruto akifika huko, mnadanganywa mnaambiwa. Ati vile aliingia hatujui. Vile alikuja hapa hatujui. Then you want us to believe. Na William Ruto alikuwa anataka hata clergy, mourners wa believe. That CHARLEN Ruto was a good friend to the late CDF General Gola. Stop it. We know everything and we are watching step by step. I know mtu atakuja kuniambia kwani utadu hakuna kitu nitafanya, but I will tell you that William Ruto lied to us. Hajui vile CHARLEN Ruto aliingia huko. Na hata hujua vile hii ni kitu ilipangwa yote, hata William Ruto alijua msichana yake ataenda kuongea huko. So stop fooling us. Ladies and gentlemen, what do you think? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Bye-bye till you meet in another video.